Jajigo tikaru ni matanye tuwa kura kire itu waleo li amudhia. Ligi ya kirege ya tumireli kidire hota ni wa mutogoria wa avruri Uhuru Kenyatta na munini wake. Na sahagu teiri ya kuheti dio kwa mutogoria wa mungedhani loro ila Odinga. Atogoria yo makiugane makanele ya mwodhe wagwe kauguo matuko inimeguka. Na baya duwalea mara kuile mutino ini wa avravramu ena wa Baringo kuogerele kaginya mirogo ili na hata tu. Two of them died in the hospital when we were doing resuscitation. Na gikeno kule famile mwe mwena wa mwingi kaunti ni ya Kitui. Makiamukira umwe wao uliorolete kwa hidari ya miaka mirogo ina na itatu. Hey, tuna burai saiti. Burai ambayo haina kipimo. Burai ambayo uwezi haina kiwango. Na ndio tunasema Mungu asifiwe.